Ndugu yangu Murshid, katika muda miaka mingi iliyopita, hii miaka 10 ilikuwa watu wa pwani, hususan watu wa pwani ama Mombasa ama Old Town walikuwa wakipata tabu sana. Sasa Naam. kitu gani tutafanya hivi sasa kuhakikisha mambo yanakwenda kisawasawa, especially kwa upande Naam. wa serikali? Naam. Hapa natumai tunazungumzia zaidi ni serikali ya kaunti ambayo asilimia 90 ya yale mambo ambayo yanatuhusu sisi huwa yatekelezwa na serikali ya kaunti. Na hapa zaidi tunazungumzia gavana na ile kabineti yake ambao wanataka kujiita ni kabineti. Huu ile ni executive committee kwa jina la kihalisi. Na pia wale ile bunge la kaunti pamoja na spika wao. Siku zote ukimpa mtu kazi, hata kama ni watu wazuri na wanajua kufanya kazi, hatuzungumzii kwamba tumewapa kazi watu ambao wana shida na kufanya ile kazi kwa sababu hawaijui ama hawaiwezi. Hata kama watu tuliowachagua wanaiweza ile kazi na wameingia kwa nia nzuri na wanataka kufanya kazi vizuri, ni lazima wawe na usimamizi, kuwaweka on their toes. Na usimamizi huu unatokamana, kama kuna opposition ndani ya bunge la kaunti, Mombasa hakuna opposition, na hata kama kuna opposition, wale opposition huwa kazi yao ni kuhakikisha kwamba kila kitu chafanyika according to requirement. Hata kama hakuna opposition kama vile sasa, kama ilivyokuwa na serikali iliyopita, pia huwa watu ambao wamerevuka katika ma MCA na wanajua kazi zao, wanajua kazi zao ni kuhakikisha kwamba the executive branch, yani gavana na kamati yake yafanya kazi ipasavyo, na wale ma MP wanajichukulia kwamba wao ni wachungaji, manake hiyo ndio katiba ilivyosema. Lakini utakuja kuona katika ile serikali iliyopita ya kaunti, wale ma MCA utafikiri ni waajiriwa wa gavana, hawamkosoi gavana, wanakubaliana na gavana na serikali yake na kila kitu, ambayo hakuna kitu ambacho kimefanywa. Na huo mwendo unaendelea vile vile, na utakuja kuona pia mkubwa wa kuangalia miradi ya ile county assembly huwa ni spika, mpaka spika tumpawa yule yule sasa. Na wale walioingia wengi wa chama kile kile, hakuna opposition. Na bado tunataka kuona hawa ma MCA bado wao watakuwa wajifikiria ni waajiriwa wa gavana ama ni watu ambao wameajiriwa na wananchi kuhakikisha kwamba gavana na kamati yake afanya kazi vile ipasavyo. Na zaidi, kunao upungufu wa kuyajua mambo kama haya ya kikatiba na ya kuendesha miradi na governance systems. Itakuwa ni jukumu la watu ambao wanajua kila mara kuyachunga mambo haya na kuhakikisha watu wanayafahamu na kuhakikisha kwamba hawa waliopawa haya majukumu wajua kwamba watu wajua haki zao na yale majukumu wataka yatekelezwe kwa namna gani, ili all the time tuwe na pressure system ambayo itahakikisha kwamba watu hawaregelei kufanya mambo ni yale yale, kwamba watu wako chonjo, na itabidi tuendelee kuelimisha watu ile budget ya county ya imetolewa vipi, yapasa watu waichangie vitu gani kuhusu yale miradi. Yataka watu wawe chonjo na kuangalia yale miradi, masala ya zile procurement ama wanaopawa kandarasi ni kina nani, wamepawa kwa mipangilio gani, je, sheria ya kutoa zile kandarasi zilifuatwa? Na tutaendelea mpaka yale miradi yakimalizika, pia yaangaliwe yalimalizika vipi, quality yake ni vipi na impact yake ni vipi. Kwa hivyo haya yote ni mambo ya usimamizi ambao wananchi lazima wayasimamilie, na tuko tayari kuongoza, manake sisi ni wananchi pia na ni wapiga kura, na Mombasa ni kwetu,
na pesa tunajua ni zetu, pesa za umma, haitakuwa tena ni rahisi kama pale ilivyokuwa watu wajifanyia wanavyotaka. Yataka tuendelee kuamsha watu na tuweke vyombo maalum vya kufanya kazi hizi. Ndio nasema things will never be the same, na waliokuwa wamechukua mamlaka na tutawasapoti vile inavyohitajika, lakini wakae tayari na wao pia kufanya zile kazi ambazo ni majukumu yao, na watu tutakuwa tukiwaweka bamba kwamba haya ndio matarajio, hii ndio njia ya kufanya ili tusirudi tena kwenye ule ulemavu ambao tulikuwa tukiuona na maonezi. Na hakuna miradi ambayo tunaona imefanywa na mabilioni ya pesa yametumika. Hiyo ndio njia pekee ya kusonga mbele. You cannot have good governance if you have people who are sleeping. Ushaona? Sawa. Especially tujichukulia kwamba sisi ndio wenye zile pesa, ndio pale ukizungumza na ikasemekana kwamba sovereignty ama nguvu ziko kwa wananchi, inamaanisha hivi. Haimaanishi kwamba iko kwenye katiba tukalale. Inamaanisha iko kwenye katiba tuyashughulikie na tuyachangamkie. Naam. Asante sana. Asante sana Mwashita. Asante sana. Na manake nimefuatilia mimi mambo yanayoendelea nyumbani, especially upande wa MCA. Sasa walioko kwenye Mombasa County, almost all of them ni watu wa ODM. Unafahamu? Sasa hapa, sasa ikiwa mambo yatakuwa ni yale yale status quo. Yeah. Si tatizo kwamba ni ODM. Wawe ni ODM, wawe ni nani. Ni lazima tuhakikishe sisi kama wananchi kwamba wanafanya zile kazi ambazo yawapasa kufanya. Sawa sawa. Bas, nimekubaliana hapo na ndugu zetu, mmemsikia Mushdi hapo. Anazungumza mambo haya si leo, miaka miwili iliyopita tukizungumza sana na mpaka leo tunazungumza, na tulisema tutaendelea. Na hao wanaendesha kazi, waendeshe kazi. Tunawatakia mema. Tunaangalia pia. Wakikosa, hatuwaachi. Wakifanya mazuri, tutawasifu. Hiyo ndio fimbo tu. Kabisa. Shukrani sana.